Nijue ni murari huone ke. Umuthi tuwa thomera aja. Gwatani roya muthenya wa umuthi. Tuwa thomera haha. Todo. Something messy happened. Ya? Yeah? Sisi ni wa Kristiano. Lakini itabidi tuedele hivyo. Ya? Yeah? Nyina wa sipora tia kodoro huo. Wena nyina wa jeria. No. On Wednesday. Emu uruwa tohole ire thimu. Age tuwela ni akweda utuweka kedu itongo sponsorship. Atutuwale kori ya Mombasa. But I decided I will not go as the chairman of this church. So that I can continue with the ministry. Yeah? Kwa huo keme mia. Na muruwe tuwa Ngamini. Na Morris Morioki. Ni yama ugirene mago vya ivenyari yao. Rea kwa. Makehole uruwa thimu ni muruwe tuwa Simon Cabi. Simon Cabi. Makinya korea, korea Mombasa, hega park, ya kora kwa kuga kwa nano wonyi gemono. Ngamini akenye ito wange itamanke. Emwe, ame nyitete gigo wono buira uga. Ya, yeah, I've never seen that. Kwa uluwa duwane maari hawa kuhene wa maadhile magitado KWS. Ya, yeah? Makenyiti vya Ngamini. Toronoe dako heka nogo kauke, marigo. Lu Ngamini ya nyitiro, enasafisi ya kanithamu huko. Ruwe kore shimora tewa. Yeah? So we'll be looking for money so that we can know the way forward. Rune ni mokore hira fea ago diko. Todo, gofie yako higire yoko kanitha. And it is a very important heart. Yeah? Taruto isi nite iguwa heho. Yeah. Nina adelito negeri ya sukosio. Just give it to me.